Hi guys, saseni. Tuko hapa na maboys, tunakula kula mewa. Mimi naitwa Saminderu, na wewe unaitwa nani? Kevin Kimani. Unafanya nini? Nakula miwa. Waonyeshe unakula miwa. Nakula hii. Haya, mwingine anaitwa nani unanizuia? Frank Karanzo. Aha. Nakula miwa. Aha. Wow. Yeah, so guys, we are enjoying, as you have heard my boy saying that today is a day that we're gonna enjoy. Na sisi hatunanga stress mingi mingi. Leo tunaweza amua tu enjoy na miwa, kesho tuamue tu enjoy na nini, but tuongee tu ya leo. Jana tuli enjoy na nini? Mahindi. Na mahindi. We. Mahindi ilikuwa tamu sana. Ilikuwa tamu. Na of course tuko hapa na my boys na tuko somewhere in Nakuru. Tunajiangalia magari kipita. Ngojeni ni record. Tuangalia watu wakipita hapa. Tukasema, wacha tukuje. Tukuje tu enjoy kidogo, kidogo, kidogo. Nilisema ni holiday, shule zimefungwa. So if you get time to enjoy with your kids, kindly do that. Wapeleke kaut kadogo na wata enjoy. Imagine our boys wamekuja. Kwa api boli yenyu? Boli. Where is your boli? Wamekuja na boli yao. Tukule miwa, tukimaliza kukula miwa, tunaingia hivyo, tunacheza voli, tunarukaruka, sindio? Sindio? Haya, tutafanya tizi. Tutafanya tizi, tuzunguke, tufanye nini, na najua, kasashon kaleo katakuwa, kataku nice, katakusaidia pia. Ujue ku have time, ku have fun with your family, with your kids. Subscribe. Na musubscribe. By the way, kama uja subscribe kwa YouTube channel yangu, please consider subscribing. Na pia ujue ya kwamba a new video is coming. So make sure that you turn on the notification bell so that in case of any new video, you will be the first person to be notified. Nimeongea kizungu yangu yote. Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda. Wambieni turus. Turus. Wewe kuja Franco, ona ule kijana ameenda huko. Ule kijana ndio ule ameenda. Bye. Yeah, tuko kiwanja kubwa hivi. It's a very nice place. It's a very nice place. Huwa tunakuja kujienjoy tukikula miwa. Tunafanya kizi. Aha. Thank you. Thank you so much. Consider subscribing. Tuko pamoja. God bless you.